hapatikani dukani, wala sikitungu hapatikani sokoni. Usipotunza wakwako, ni nani atakutunzia? Mume singuo dada hapatikani dukani, wala sikitungu hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema oh, apata ye mke amepata kitu njema, kaka umepata kitu njema oh. Furahia Mungu mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba oh, oh, singuo huyo mke si kitungu, lazima umule wewe oh, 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 oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka oh, kwa kumpata mchumba kaka uliangaika sana oh. Ulipomona dada Debora ukasema si huyu. Ulipomona dada Ani ukasema si huyo. Ulipomona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomona dada fulani moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga. Watu walisema mengi juu yenu, wakasema kuwa muwezi kuoa nao. Leo mumefunga ndoa takatifu, leo mumefunga ndoa takatifu mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu. Mungu awabarikie. Mumeheshimisha wazazi, mumeleta heshima kwa jamii. Mungu awabarikie. Mungu awabarikie. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu wamea wasitenganishe. Alichokiunganisha Mungu mama mkwe usitenganishe. Kifo tukitawatenganisha, ni kifo tukitawatenganisha. Mungu anachukia divorce, Mungu anachukia talaka. Wewe sikia, kuwatenganisha hawa wawili. Wewe sasa wamekuwa mwili mmoja, usiingilie kati, usiingilie kati, usiwe kifo kati hawa wawili oh. Maneno ya umbea umbea tunayafutilia mbali, maneno ya uchunguzi uchunguzi tunayafutilia mbali. Wacheni waanze maisha yao oh, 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 oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Mtoto wetu aliolewa huko hawampake nguo. Tangu mtoto wetu aliolewa huko kwanza wameisha muzekesha. Imekuona wapi wewe? Wawili wamependana, acheni maisha yao waendeshe wenyewe. Mungu anawajua oh. Usiingilie kati.
maisha ya mafanikio Muinuliwe sana Muzae watoto wa kiume na wa kike Muzae wajomba wenu Muzae mashangazi zenu Muendele mbele Musiwe mikia muwe vichwa Tunawatakia mema Tunawatakia mema Tunawatakia mema Sisi ni Pascal Production TV hapa na siku ya leo tuna siku njema ambayo ni siku ya furaha ambayo kila mwanadamu anatakiwa kukamilisha ndani ya maisha yake. Na tunamuona mzee wetu hapa, kaka yetu, mkubwa wetu, leo ndo siku ambayo itakuwa imekamilika. Sasa tunapenda tuambie kidogo kuhusu furaha ambayo anayo kutoka moyoni na anapangilia vitu viendage vipi. Sijui unatuambiaje. Kwa jina naitwa Olivier Mzaliwa. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru Mungu. Kwa yote nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndio mweza yote. Kwa siku ya leo siwezi nikaisahaulika kwa sababu ni siku nzuri, ni siku ya furaha. Mbo, kwa kweli nasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kufika kwa siku ya leo. Kwa nasikia furaha sana. Ya kama gisi tunasikia ni siku nzuri ambayo kila mwanadamu anatakiwa fanya ndani ya maisha yake kuonesha ujuzi na uwepo na Mungu amekubariki. Kama gisi Biblia inasema kwamba mwanaume anahitaji kuwa na mwanamke na amefanya jambo la maana ambalo ni jambo ambalo linatakika kupewa ruhusa ya kuwa na mwanamke wako ndani. Na wanaume wote tunatakiwa kufanya jambo kama hili na tunafuraha sana na to catch up later. Don't forget to subscribe. Yeah, ni siku nzuri tena siku njema ambayo dada yetu hapa anaenda kufanya kifungo cha ya maisha yake yeye na mume wake. Na tunataka kujua furaha gani ambayo anayo kutoka moyoni. Najua hii ni siku njema ambayo kila mwanadamu sana sana mke na mume wanatakiwa wafanye. Sijui unaweza kutuambia furaha gani unajihisi je sijui siku ya leo. Yeah, kwanza nina furaha sana kwa kufika na siku kama ya leo. Sio kila mtu anayepata nafasi kama hii kama ya kwangu. Ya mimi na furaha sana kwa kweli. Naenda kumshukuru mume wangu kwa kuenda kuniheshimisha. Ni wasichana wengi wapo manyumbani hawajapata nafasi kama hii ya kwangu, lakini mimi acha niende kumshukuru hata na Mungu pia kwa kunipa nafasi ya leo.
Yeah, kama gisi umesikia ni siku nzuri sana na ambayo inatuweka furaha, sijui wazazi na wengine wote, na sote tunatakiwa kuheshimia na kufanya kitendo kama hichi ili tuweze kupata baraka kutoka wazazi, tuishi kwa furaha na ndoa yenye kubarikiwa. Basi ndo hivyo, na hii ni Pascal Production and you got Fabregas right here. Don't forget to subscribe. Yeah, Pascal Production once again TV, and tuna vijana wetu hapa, sijui amejiandaa vipi kwa dance. Tunaona brother hapa, sijui what's your name? Amani. Yeah, sijui Andre hapa, Ayombo. Na hapa? Oh, Malanda. Na dogo hapa? Christian. Ah, yeah, so leo ndo harusi inatokewa kufanyiwa, na sijui wamejipanga fresh sana. Naona mzuka ndo yote hapa nini. Tuna kio kiona hapa kuna madamu, platinums, nene, vitu kama hivyo. Sasa sijui hapa umetupangia vipi, unaua kivipi yani? Si hapa kujipanga, kiukweli tumejipanga vizuri. Tumetoka kule na maandalizi makubwa sana, na tumewaandalia vitu vikali sana. Na kufika huko kuna watu watavipenda. Watu watavipenda, yani tutaonesha kitu ambacho sisi wenyewe hapa tumejifunza kule. Sasa vitu hapa naona kama vitakuwa vitu vizuri sana ambavyo tumewaandalia, na mambo yataenda fresh sana. Fresh fresh nini? Sijui hapa naona nakwambia stage ni hapa itakuwa leo ni hatari. Yani itakuwa ni noma. Sijui hapa na vumbi. Huko ni vipi? Yani ndo wenyewe nakwambia bana, nakwambia itakuwa ni vumbi. Kama nataka kusogea, sogea jioni ya leo uone. Itakuwa ni frappe na frappe. Sijui mzee uone unajitayarisha vipi kiuno. Mimi hapa najiandaa kabisa. Tunaua, tunaua yoa. Yani najiandaa kweli. Baba naona uoga hamna. Wewe vipi? Vipi sasa? Naona mimi mtu mzima. Naitwa Yams. Yams. Nasikia. Yeah. Ni mwenye hapa nakwambia tunavyojiandaa hapa. Tumejiandaa, yani tumejiandaa yani kivikali. Tumekuja hapa unajua kutimoa vumbi. Watu watavipenda sana mpaka wanasema da, hao watu kweli wavipanga vivyo vitu. Na tunavyowaambia sio uongo. Sasa vipi Diamond ni nani hapa? Diamond ya. Sio amwangalia hata eh? Mujaji. Vipi? Wapi wa Harmonize? Harmonize iko wapi? Harmonize ni kwa. Amo vipi? Au salama salama. Naona vipi? Tunaua leo. Leo tunaua. Sasa naona unashindishana na Dangote vipi? Ah. Huyo ndo Dani Dadi Dadi. Amora hapa iko wapi? Oh. Sisi hapa tunaua kabisa. Namshukuru Mungu sana. Kuona mdogo wangu Riziki anaunga mariage, kwa sababu si wengi ambao wanapata bahati kama na hii, lakini yeye anaipata. Yaani nakushukuru Mungu asifiwe sana, na namshukuru sana shemeji yangu kwa kumchagua mdogo yangu, na leo ni siku yake kabisa, ni siku yake. Yaani ujiachie. Okay. Moja kuongeza moja ni mbili kwa wanadamu, lakini kutokana na hali ya ndoa moja kuongeza moja ni moja. Mwenyezi Mungu ndo anasema. Baba Mungu aliumba mwanadamu akamwona ndio vema aishi peke yake. Baba Mungu katoka kinywani mwa Mungu na kusema si vema mtu awe peke.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Thank you.
Mimi ni mama yake mdogo na Olivier. Nilikuwa napenda kumwambia Olivier kwamba siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu ndio imefika leo. Olivier, umpende sana mke wako. Na pia nataka kuongea kwa ngambo ya mkwe wangu Riziki. Riziki, napenda kuambia kwamba karibu sana kwenye familia yetu. Familia yetu tunakupenda sana. Yaani ukaribie sana na pia tunakutakia maisha mema. Asante sana na Mungu awabariki. Atakushindia Yesu, mwambie. Les bons de louer Dieu, alléluia. Il est bon de louer
na zangi abame ya kopesa ngambe kai na sena mo clienta ya motema na ngaye ebeti mingi mingi bipai yo zali na mbungi satengo luyo pesi ngai ya kuemba yo katse motema na ngai obandaki nzambe na nga moko lelo komi ya libota na ngai ekopa na lingi yaweo solo nabungisa te ngolu nazwa kozala na yo lokola mokonzi sungelanga bonzambe na ngai yaweo sungelanga bonzambe na ngai yawe na ngai yo ngai yo nazalaka moko ya zomi ya libota na ngai yo Shainia. Inabaki saa ya Yesu sasa kwenda kumkabidhi mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Na tutaenda kwa nyimbo mbili za kwaya. Tutaanza kwanza kwaya Philadelphia. Mtupatie nyimbo twende kwa haraka kwa sababu saa zinakwenda. Karibu kwaya ya Philadelphia, baadaye kwaya ya Georgia itafuatia. Jina la Bwana libarikiwe. Caribou ni quoi?
usiogope. Olivia, usiogope. Usiogope. This is the beginning. Baba yangu usiogope riziki. Hii ni mwanzo tu. Hallelujah. Asubuhi hii mnaanza. Itafika saa ya saa sita katika ndoa yenu. Jua linawaka. Itaomba uvumilie. Itafika siku ya jioni. Mnakuwa yote mnatembea na fimbo ya usiku. Fimbo ya mkononi. Mkiwa pamoja hiyo jioni, itakuwa ni haleluya kwa Mungu. Asubuhi hii mnabarikiwa nyote mna furaha. Lakini jua ya saa sita ikifika, mama anakuwa na watoto wawili. Anakuambia baba msaidie mtoto. Hapa ninapika. Chukua mtoto wako mimi nachoka. Hiyo ni saa sita ya jioni. Saa sita ya ndoa hiyo. Hapana. Mshinde hiyo jua ya saa sita. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. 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 Na mimi nitashinda. Kupitia maombi mtatiliwa mahali hapa. Na mimi ndoa yenu itakuwa ya kwanza. Mbele za Mungu na mbele za watu wote. Amen. Hiyo ni uhakika ninao. Amen. Asante sana. Muda huu tutaenda kuachia kwa mchungaji wangu. Baba karibu kipindi hiki tukiachie. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Unajua muda wetu unaenda kuyayoma. Tutafanya vitu vingine, tutaruka na tutakwenda kwa kasi sana. Kwa sababu tuna muda mchache ambapo tunapewa, maana baada ya hapa sisi wenzetu pia wataingia mahali hapo. Kwa hiyo ninaomba ya kwamba fungua na mimi Biblia katika kitabu cha Marko. Atuingie kutafasiri mambo mengi na Europe na Asia. Awabariki nyote. Amen. Amen. Ya sitakosa kumshukuru mchungaji wangu kutoka Georgia. Nashukuru sana baba. Oh yeah, kalete stand you bwana. Unafanya kitendo cha upako. Amen. Kalete stand. Kuja kumleta baba mtoto wako. Kalete stand. Mahali ambapo ataenda kubaki. Amen. Amen. Hicho ni upendo wa Mungu. Kalete stand. Yeah. Inabariki. Karibu sana kwenye kazi. Ninaona kuna wapendwa wa IO wa makanisa mengine wanasema ya kwamba sisi sio watu wa dhehebu. Sisi ni wanadini. Wana Yesu. Amen. Yaani tutakufa na Yesu na tutafufuka na Yesu. Amen. Hawana vibambazi. Wamekuja kuungana pamoja na sisi. Funga mkono wako sema amen. Amen. Pia ni kile cha neno langu mimi ni mstari wa kenda. Jameni shika tu, tutasoma, tutaingia dipu katika kutafasiri, maana muda wetu unaenda sana. Tunaingia katika verse ya 6 hadi wa 9. Baada ya hapo tutasoma tena katika kitabu cha Efeso. Efeso mlango wa 5 na mstari wa 22 hadi 25. Kuna msomaji wa Biblia hapa, mchungaji karibu. Asante baba. Naomba usome kwanza Marko sura ya 10 na mstari wa 6 hadi wa 9. Lakini kini chamo mimi ni mstari wa 9 tu. Soma katika jina la Yesu. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa alifanya mume na mke bali mwili mmoja. Mstari wa 9. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sema amen. Nao wajini waume sawa katika kila jambo. Katika kila jambo. Hapana tu kwa kusonga ugali.
sio tu kwa kufua manguo, sio kwa kugoma tu, kwa kila jambo. Akisema mimi nimechoka napenda nilalishe kichwa kwako, usianze kupiga masabato. Hapana, wewe acha tu, kwa kila jambo. Nasikia Riziki, usisemeseme mama, unaingia katika kipindi sasa. Kwa kila jambo. Hatukupata muda wa kuzungumza na nini, mambo mengine ya ndani sana, lakini tutapata wiki moja tutazungumza. Kwa kila jambo, 25 tusome. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Yes. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Amen. Ni neno. Unajua vitu ambapo vinaunganishiwa ina maana yake vilikuwa tofauti. Yaani vilikuwa separe. Yaani kila mtu, Olivier ni mwana Iowa. Lakini Riziki ni mwana Georgia. Ametoka Georgia na kuja hapa kwa sababu ya kufanya nini? Kuja kuungana kwa pamoja. Yaani wanatamani kuwa sude. Yaani katikati kusikue na mtu mwingine kwa kutenganisha. Kenye kinaweza kutenganisha hawa watu wawili ni labda kuje kifo. Maana kifo akizuilike, hata awe tajiri, awe rais wa aina gani, wa rangi yoyote, mweusi mwekundu, lazima kufa, atakufa. Amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa habari ya ndoa usikue mtu wa kukaa katikati. Unajua pale kwangu Uvira ilifika siku moja kwenye eneo wanasude vyuma. Mwenye kiti anajua pale karibu na idari Kanefu. Pale mbele ya Kanefu palikuwa ndugu yetu katika Yesu, alikuwa anaingia pale Kasenga, alikuwa na kazi yake ya kusude vyuma. Lafu siku moja tunazungumuza, wanasude chuma fulani kilikuwa cha gari. Baadaye kwa muda mchache tena ile chuma ikafanya nini? Ikaanza kuachana. Kaonekana ya kwamba wakati wao wanafunga harusi, kesho wanasema ya kwamba ninakupa hati, hati ya kuachana. Hii ni kishetani, sio Mungu. Ukisoma ile sura nimesoma, Mungu anasema ya kwamba, Yesu anasema ya kwamba ni kwa sababu ya imani yenu, ndio kwa maana Musa ameufanya hivi ili kuwe talaka kuwaita wazazi. Na kabla ya kuwaita wazazi, ningiliomba niseme tunatamani kuunganisha ndoa hii ya hawa wapendwa wawili. Labda kuna mmoja anaweza kuwa na neno la kusema kwa sababu ya kijana wetu alivyo. Najua vijana wanajuana sana huko mitaani, kuna mambo mengine sisi hatujui. Yule aliye na neno asimame kwa ujasiri aseme. Akisema kwamba Pastor King, hii sio ndoa kabisa ya kubariki, mimi nitaviacha hapa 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 tu. Tutafanya siku nyingine wakati ndugu atakuwa tayari katika kubarikiwa. Kuna mtu ana neno? Hakuna. Kwa upande wa dada yetu Riziki, kuna mtu ana neno? Watu wa Georgia, chungaji ametoka. Hakuna neno. Sema amen. Sasa niliomba wazazi wasimame kukutanisha. Olivier iko barabarani, yuko kazini. Kwa sababu ya nini? Mke wake aendelee kufanika mambo ya ndoa, ifanike kwa amani. Mungu akutie nguvu sana.
naomba wazazi simameni na watoto wenu na muwalete hapa mbele, na kama kuna neno tunatamani mzazi waungifie aseme neno kabla ya kuendelea kumwacha mtoto wake Maria. Karibu, tunaomba mzazi Olivier simameni. Tunaomba kijana baba mzazi wa riziki, karibu kutuletea riziki. Hauko rudia na ichoche tena. Karibu sana. Amen. Wale kwa sasa hayuko wako tena. Amen. Nahitaji ya kwamba karibu. Amen. Karibu Maria baba. Na kama una neno la kusema juu ya kutukabidhi binti wetu riziki, basi karibu. Sema amen. Amen. Baba wako na neno. Ndio na sema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ah, mimi namshukuru Mungu. Kuona binti wangu anafanya ndoa leo. Amen. Amen. Asante sana. Mungu akutie nguvu. Sasa napenda niwaambieni ya kwamba ndugu Olivier pamoja na dada Riziki, unajua kama umati wa watu wako mali hapa kwa sababu ya agano yenu ama sherehe yenu, ni kwa sababu nini wawili mlifanya nini? Mulipendana, yani mkakubaliana. Na sasa leo tuko hapa kwa utimishi wa nini? Wa agano mlioifanya. Na katika utimifu wa agano hii inakuwa na vitu viwili. Sema amen. Kitu cha kwanza ni upendo, na kitu cha pili ni utiifu. Sema amen. Kwa sababu mulipendana na tena mulikaa katika uaminifu, mukatii mpaka dakika ya mwisho, ninatamani sasa kwa haraka ninapenda niulize ndugu yetu Olivier kwa maneno haya machache. Sema hivi ndugu Olivier. Mimi Olivier, sema jina la sema. Namchukua dada Riziki kuwa mke wangu wa maisha yote. Nilimpenda kuliko wanawake wote. Na leo tuko mbele ya kanisa na mbele za Mungu ili tuunganishwe kuwa mwili mmoja. Na hakutakuwa kitu kia kutugawa, na pata kuwa kitu chochote kile cha kututenganisha ama cha kutugawa, labda kifo. Sema amen. Amen. Na kwenda kwa dada Riziki. Riziki mapenzi. Ndio vile jina. Asante. Naomba wazazi wanaweza rudia. Dada Riziki, nifuate kwa maneno haya. Sema mimi Riziki. Nimeamua kuolewa na kaka Olivier
kuwa mume wangu wa maisha. Kuwa mume wangu wa maisha. Hakuna kitu, hakuna kitu kitaweza kututenganisha. Kitaweza kututenganisha. Labda kifo. Labda kifo. Na nitakuwa mtiifu. Na nitakuwa mtiifu. Kama vile kanisa lilivyo mtii Kristo. Kama vile kanisa ilivyo. Na mimi nitamtii Olivier katika mambo yote. Na mimi nitamtii Olivier katika mambo yote. Amen. Sema amen. Papa Olivier, ninapenda nikuulize maneno haya, uniambie ndio ama hapana. Papa Olivier, utakuwa mwaminifu pia na upendo wa dhati kwa wakati wowote wa mateso na wa shida, utamsaidia dada Riziki? Ndio. Swali la pili, pia kumheshimu na kumpenda kwa muda wa mateso na muda wa raha? Ndio. Amena. Anajeleza mwenyewe ndio. Isigeuke ile ndio tena kuwa hapana. Kusikue na hati. Kama vile ulimwona unafanika. Leo tunatengeneza nyumba kwa miaka mingi, lakini kwa kuibomoa kwa dakika chache. Hatupendi vitu vya namna hiyo katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tunamgeukia dada Riziki. Dada Riziki, napenda ujisemee mwenyewe kwa kinywa chako, ndio ama hapana kwa maneno haya ambapo mchungaji atasema. Je, dada Riziki, utakuwa mwaminifu pia na upendo wa dhati kwa wakati wowote wa mateso na wa shida, utamsaidia ndugu yetu Olivier? Ndio. Ninaona mama Riziki ndio yake inatokea mbali sana. Acha tuangalie. Naomba tena urudie ndio mpaka kanisa itetemeke. Okay, swali la pili. Pia kumheshimu na kumpenda kwa muda wa mateso na muda wa raha? Ndio. Ndio. Sema amen. Amen. Santi. Kwa hiyo hiki tunafika katika kipindi cha kuvika pete. Na kabla ya kuvika pete, ningetamani labda watu wa Georgia bwana wasimletee Olivier kitu kingine. Lazima Olivier, naomba kwanza ufunue, labda wasimletee tena bibi mdogo ama bibi mkubwa. Kama ni yeye fanya malembe vijana pia wapate amu na pia wafanye. Sema amen. Praise Lord. Kigeregere. Hallelujah. Amen. Kama chumeje kidogo. Piga kidogo. Inapendeza, ipendeze. Niliomba zile pete ziko wapi? Oh, baba iko nazo. Mungu akubariki sana baba. Ya baba iko ya. Mchungaji, welcome, come here. Unajua kwa utaratibu si wa kibiblia ni wa kwangu. Natamani vitu kama kuwepo damu ya Yesu. Maana vinatoka kwenye makampuni na kampuni zingine ni za kuzimu. Zisivale watoto wetu wakose kuzaa. Kwa hivyo mchungaji, ombea hivi vitu vitakase na damu ya Yesu. Amina. Sifa shangwe na shukrani kwa Mungu. Praise God. Na kwa
Tunapenda kubariki jina lako tena sababu wewe. Tunakwenda kuweka mabage haya mikononi mwako Bwana. Wanda gani tumetengeneza bage hizi? Na bage hizi zisije kuleta laana katika familia ya ndugu Olivier na dada Riziki. Amen. Kesho wakose masikilizano. Amen. Kesho wakose kuzaa. Kwa jina la Yesu. Tunakwenda kutakasa bage hizi na jina. Kwa damu ya Yesu. Le sang de l'agneau. Tunakwenda kuomba. Le sang de l'agneau, le sang de Jésus. Naomba Papa Olivier yeye ndio ataanza ni agano na amana kwa upendo. Sema hii pete na kuvalisha dada Riziki ni agano na amana kwa upendo. Sema hii maneno. Hii pete na kuvalisha ni agano na amana kwa upendo itakayobaki kwetu milele labda kifo itutenge, labda kifo kitutenganishe. Amena. Amen. Dada Riziki, tamani ya kwamba nifuate kwa maneno haya, umwambie hii agano kaka Olivier na kuvika ni agano na amana kwa upendo. Hii pete na kuvika ni agano amana ya upendo. Itakayobaki kwetu milele, labda kifo itutenge. Amena. Amen. Naomba kwa huyu mula ya kwamba katika kipindi mbea watu hawa, yomba kae magoti. Naomba mchungaji karibu, kama kuna wachungaji wengine naomba karibu mahali hapa. Wazee, ni Mungu aliyewaita kuwa katika utumishi mbele ya kwamba taratibu. Maneno baadaye italika wachungaji, mtawapa kro, wataomba kwa sauti kubwa kwa uwezo na amri niliyoipewa na Bwana Yesu. Nimekuja wasfu kuunganisha ndoa hii ya kaka Olivier pamoja na dada Riziki. Walikuwa mwili tofauti, walikuwa mawazo tofauti, lakini siku ya leo nimewaunganisha kuwa kitu kimoja katika ubavu wa kaka Olivier. Dada yetu Riziki amepatikana
Na sasa leo tumewaunganisha kuwa pamoja na ndoa hii na kuwa ni ndoa takatifu. Mm. Kusikue na waye yote atakaye tenganisha kile Mungu ameunganisha. Katika jina la Yesu ninawaombea amani, ninawaombea baraka za usasi, baraka za mafanikio, baraka za kuinuliwa na sionekane katika maisha yao. Nikiamini, nikiomba ni ndani ya utukufu wa jina la Yesu. Naenda kwa Mungu kushukuru. Amen. Karibu wachungaji, karibu kwa maombi. Mimi mafanikio hata kama mchezo ya ugali Yesu Kristo mema yote ya kwanza kuwapi hapo watokao mema yote ya kwanza kazi ya mikono yako acha kuona mafanikio ya wewe kutabiri watu sasa kwa kiendeke Bwana kwa maisha ya riziki sasa kama na hii kiendeke sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Jamaa zingine Bwana zitakapolia acha hii jamaa icheke. Mfalme wa mali, asante Bwana, ziki ametutoa haya, asante ziki ameondoa kanisa Bwana, acha Bwana sifa hizo Bwana sibaki milele na milele kwenye ndoa yake Bwana, tunakwenda kuombea ndoa hii. Mfalme wa mali, asante Bwana kwa mali kwetu na kutimiza mipango Bwana, tunaomba na tuna matumaini kama maombi yetu yanafika kwako kama vile madukani. Sana heshima zikupokee. Ndio maana tunakupigia makofi Bwana majosho. Tunakupigia makofi mazuri. Piga shangwe na vigelegele juu ya Mungu. Piga shangwe na vigelegele juu ya Mungu. Mpigie Bwana shangwe. Haleluya. Tukiwapatia magorofa itaharibika, tukiwapatia magari itafanya accident itaharibika, lakini tunawaachia utajiri. Ni neno la Mungu litastawi katika nyumba yenu, litastawi kwa watoto wenu na vijuguu na mzao wenu wote. Kwa hivyo Biblia hii itakuwa msaada na mwangaza katika nyumba yenu. Karibu sana. Karibu mama. Naomba labda kuna picha, lakini mama ataitoa hii zawadi kwa ndugu Olivier kwa ajili yeye na mke wake. Karibu upeni Biblia hii. Amen, amen. Kigeregere na makofi jameni. Yeah.
Anabana ibada yetu turudie kwa amani. Amena. Jina la Bwana litangazwe kwa sababu hakuna sherehe baba. Baada ya hapa tunaenda wapi? Na saa ngapi? Saa 11. Saa 11. Address kila mtu anayo. Nafikiri kila mtu ana address. Baada ya hapa saa 11 tutaonana kwenye swalehe. Nafikiri mna address. Basi asiyekuwa na address atahitaji address atuone. Aone nje hapa. Amen, amen. Tunaomba mchungaji kutoka Georgia atufungie tena tupige kwa baba. Tunakwenda pia kubariki tena jina lako. Mungu mwenye nguvu. Mungu muumba wa mbingu na nchi unastahili sifa kila leo.
Zambe, O Zambe, O Zambe, O Zambe, O Zambe, O Zambe, O Zambe, Nangai, O Zambe, Nangai. Shama uto sale langa bolamu, mozole mbate kola kanga bolamu mosusu apalangaye. Nasoko kananga kusala samblante, oko misinga pano publicitera bolamu na yoya, bolamu na yoya. Owe sale logiciel ama sansolina, na mote manangai, na mote manangai. Jésus, tu as choisi le bon moment pour Kamusanga. Otikina nuna te kamana Egypto Yesu. Bongo tombole langa na poloko nzambe na ngai. Bomo kile ye boyo ye Shama Yayo bolo mo kipe sikate Elandi na tina boloko Te komisi ngoyo na loteki Lenonga na yenge O zanzambe te Po na yembi ango Kasyo zanzambe po yo zanzambe Nazala nazala te o oh, zanzambe o oh, zanzambe na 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 Kamu sangai, lena za curie ya kokamwa lisusu lobi, zambe ya vinangai. Na yango yawe na bibele, yawe sansolama, yawe na boboto, sansolama. Yawe na bibele, yawe sansolama, yawe na boboto, kumisama. Ndimana tele mananu. Hello, mjambo tena wandugu. Mimi naitwa kwa jina Fatuma. Mimi nafanya mambo ya catering. Naishi hapa Iowa. Naishi Cedar Rapids. So anytime ukijifeel kama unahitaji mtu wa catering akusimamie mahali ya kupiga kitchen na manisha. So be free, unatucall. My number iko 319-693-6249. Na Facebook yangu naitwa kwa jina ya Pendeza Isa. So anytime ukihitaji, so be free, unanipigia. Tunafanyizia kila kitu kyote, kudeliver, shopping. Tunaongea kila kitu kyote, usiogope pigia malipo. Malipo ni kawaida. So
Bifri kwa kweli tunapika chakula kitamu, utafurahia kwa kila kiti, kwa kila kitu kyote. Nashukuru tena na Mungu azidi kuwabariki, naomba support yenu watu wa Iowa. Bifri kwa kweli na need support yenu sana. Asante. Na msisahau kusubscribe Pascal YouTube yake, anafanya kazi nzuri, anafanya kamera, kwa kweli anafanya video nzuri, msisahau kumsupport. Kwa tunaomba tujue kusupportiana sisi wa Afrika kwa Afrika na tuzidi kuendelea mbele. Asante. Que
Makasih om Tuhan.
kasoni Mola kasoni Dis-le encore Allons la kasoni Soni Oh malon Lève les mains Ressens la gloire de Dieu Quand il descend Même les morts ressuscitent. Moyo kagonga gonga, eh, eh, eh,
juu yenu wakasema kuwa muwezi kuoa nao leo mumefunga ndoa takatifu leo mumefunga ndoa takatifu eh mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu Mungu awabariki mumeheshimisha wazazi mumeleta heshima kwa jamii Mungu awabariki Mungu awabariki Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe alichokiunganisha Mungu wambea wasitenganishe alichokiunganisha Mungu mama mkwe usitenganishe kifo tukitawatenganisha ni kifo tukitawatenganisha Mungu anachukia divorce Mungu anachukia talaka wewe sikia usiwe kifo kwa kuwatenganisha hawa wawili wewe sasa wamekuwa mwili mmoja usiingilie kati usiingilie kati usiwe kifo kati hawa wawili Maneno ya umbea umbea tunayafutilia mbali Maneno ya uchunguzi uchunguzi tunayafutilia mbali Wacheni waanze maisha yao Oh wa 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 Usiingilie kati Usiingilie kati Usiingilie kati Wamekuwa mwili mmoja Usiingilie kati Usiingilie kati Wamekuwa mwili mmoja Maneno maneno ya umbea acheni wewe Otangu mtoto wetu aliolewa huko Hawampake nguo Tangu mtoto wetu aliolewa huko Kwanza wameisha muzekesha Imekuona wapi wewe Wawili wamependana Acheni maisha yao waendeshe wenyewe Mungu anawajua oh. Usiingilie kati Usiingilie kati Usiingilie kati Tuwatakia maisha ya mafanikio Muinuliwe sana Muzae watoto wa kiume na wa kike Muzae wajomba wenu Muzae mashangazi zenu Muendelee mbele Musiwe mikia muwe vichwa Tunawatakia mema Tunawatakia mema Tunawatakia mema
Roma, Nangoma Golgota, Kuna Loma Satana, Yimela Jésus. Can nobody love you like I do, my baby? Oh,
one plus one is one. Now it be the melody, I go to play you forever. Yeah, nobody treat you like I do, my baby. Take you out tonight for a dinner, doing things right like a dream man. Is that I will be, see my baby, wanna give me. Hey, I know they said anybody, even when they think they waste my young body. Now then I go to love you better, treat you well, no matter the weather, you go bump my tata. It's the dream of every man to get a fine girl like you. We go be like Bryce and Sue. Baby, me, go make me the love. I say make me the love. Boy, you make me the love. Make me the love. Oh, one plus one is one. Now it be the arithmetic when God keep us together. Can't nobody love you like I do, my baby. Oh, one plus one is one. Now it be the melody I go to play you forever. Can't nobody treat you like I do, my baby. Sugar in my tea, my testimony. You see, the probabilities equal to unity of a matrimony. This love is raised to the power of infinity. Girl, now you the ginger, my dignity. Hey, strong thing is what I'm feeling, baby. Ooh, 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 ooh. Yeah. And I say, one plus one is one. Now you be the arithmetic when we'll keep us together. Can't nobody love you like nobody I do, my baby. Oh, one plus one is one. The melody, I'm going to play you forever. Can't nobody treat you like I do. Thank you.
Sunajua siku kuni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Hello, baby. Sunajua na kuwa leo. Hello, baby. Kile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby, baby. Baby, wendo sweet pa. Sweet pa. Ndoga machoma. Oxygen, yo. Say yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I do. Say yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I do. Say yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Ninakubali mwito wako. Tena sito la fetu. Vile ulikubali mwito wangu. Kwa fall in love with you. Hello, hello, baby. I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife. But I could only tell you yes. If I had a lover treatment like you, yes. Baby, take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby. Sweet pie, sweet pie.
baby, yes I do. Yes I do. Say yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. I used to lie to myself that I'd always be a player just like the bunch. When I saw you, my heart skipped a beat and my whole life changed. Baby, you are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel. Unajua siku kuu ni leo. Hello baby, unajua siku yetu leo. Hello baby, unajua nakuoa leo. Hello baby, ile keki twalikata leo. Hello baby, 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 well, we don't sweet pie, sweet pie, no macho mine, macho mine. Oxygen, you say yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I do. Say yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I do. Say yes I do. Yes I do. Baby, baby, yes I do. I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Tena sito la fetu. Vile ulikubali mwito wangu, I fall in love with you. Hello, hello baby, I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife, but I could only tell you yes. If I had a lover treatment like you, yes. Baby, take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby. My oxygen, you are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel, my oxygen, you're. Say yes, I do. Yes, I do. Thank you.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. Teddy B play really ball, and I lay some saxophone. It's our happy day. Sunajua siku kuni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Hello, baby. Sunajua nakuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby, baby. Baby, wewe ndo sweet pie. Sweet pie. Ndo macho ma. Macho ma. Oxygen, yo. Say yes I do. Yes, I do. Baby, baby, yes I do. Yes, I do. Say yes I do. Yes, I do. Baby, baby, yes I do. Yes, I do. Say yes I do. Yes, I do. Baby, baby, yes I do. I do. Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes I do. Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes I do. Tena sitola fetu. Vile ulikubali mwito wangu, ka fall in love with you. Hello, hello, baby. I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife, but I could only tell you yes. The man I love, I treat me like you, yes. Baby, take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby.
I'm gonna make you mine.
Nakumbuka siku ambayo nilikuwa nikija nyumbani.
ma bouche ne pourra jamais me quitter. La louange dans ma vie ne s'éteindra jamais. Le montagne et les obstacles ne pourront jamais m'arrêter. Le bénin de ma vie ne pourront jamais m'effrayer. Fanya malisho
c'est si bon de me retrouver dans tes bras. Ne t'en va plus, tu es à moi. Avec toi, je suis si bien. À jamais, à jamais. À présent que ma vie va recommencer, que c'est si bon. Kutoka sijui mahali pengine wafika pa Iowa, what you want people to do kwa hii channel hapa? Don't forget to subscribe. Msisahau kusubscribe. Unasemaje? Unasemaje? Subscribe like subscribe. Unasemaga hii ni channel yetu pendwa. Hii tuliona yani kutokea Africa. Kama uja subscribe, subscribe like a comment. I got you. Yeah, so don't forget to subscribe. This is Pascal Production TV. Catch up later. This is King Fabregas.